ili mataifa wajue. So that the Gentiles can know. Kweli yeye yuko. The nations may know that he is. Hata ujapoona dhiki imekujia. Though you see tribulations coming unto you. Fedheha zimekujia. And dismay. Mungu mwenyewe ameziamuru zije. God himself has allowed them to come. Zingine zaja zimefanya kuamriwa na Mungu. Some come because they have been allowed by God. Kama alivyo ruhu afanya moyo wa Farao uwe mgumu. The way he made Pharaoh's heart to be hard. Lengo aonyeshe uwezo wake. So that he might show his mightiness. So sikila shida ni lana. So it's not every problem is caused by a curse. Sikila matatizo ni dhambi. Not every problem is caused by sin. Matatizo mingine yanakuja. Some problems come. Ni Mungu mwenyewe ameyaruhusu. It's God himself who has allowed them.